Nina mchika sika sika. Hata niko na watoto wengine hata sijui. Yaani hata kujifulia nguo tu peke yake hawawezi. Last week mzima. Wewe nikuulize, si mimi nakuanga shule. Chana mambo na shule. Juzo liko na msho aje. Sasa ndo muulize mimi nikuwa na msho. Unajua hiyo mbembe yenye uko nayo ndo Mr. Kangi. Tafadhali nasoma. Nasoma nini? Kwani watu wasoma nini? Usianzane. Si wewe si wewe ulimwambia ati oh sijui oh into oh sijui Clinton akona wasichana wengi oh sijui oh mara nini oh. Wewe, nilikwambia mdomo staki. Acha utaki. Kama uko na wasichana wengi ni ukweli. Ni nini? Iko na shida gani hapo nikiwa na wasichana wengi? Sasa, ni maisha yako. Chana mimi. Acha achana mimi basi. Yes. Hapo ndio ile boma kijana nilikuwa nakwambia. Anaitwa huyu nuni, huyu David. David, mwenye aliendanga na ile kuku yenye uliniambia. Nadhani juzi ndio aliiba. Hodi hapa. Karibu. Ah, bwana chief. Leo huku umetutembelea. I hope hakuna shida yote. Hakuna shida yezi kwa sababu mimi mambo yangu si mzuri. Shida lazima ikue. Uko salama lakini? Hizi yezi kwa mzuri. Shida ndio zile ile ile. Shida gani? Ni mara ngapi nakuonya kuhusu kijana yako? Chief. Naona umekuja sana sasa. Sasa tukuje sana. Wewe sikiza mimi nikwambie. Ni mara ngapi nakuonya hapa hivi utuongelee kijana yako kwa mambo gani nafanya? Juzi tu amepita kwa nyumba yangu amechukua kuku. Hebu nikuulize swali moja wewe. Hauna kazi nyingine? Kazi yako ni kuzurura tu. Oh, sijui David, sijui ameiba, sijui amefanya. Hauna kazi nyingine chief? Mama, chunga mdomo wako vile unataka kuniongelesha. Umenifika hapa. Mimi si warika yako. Nakwambia umenifika hapa. Mama, mimi si warika yako bwana. Na ni kwa nini unaenda ukitangaza mtoto wangu? Mdomo wako vile unataka kuniongelesha. Yaani kila mahali tu mtoto wangu ni mimi, mtoto wangu ni mimi sasa wote. Chunga vile mdomo wako. Nichunge nini wewe? Si warika yako sawa? Nichunge nini? Kijana wako ameanza kufunza vijana hata tabia mbaya hapo hivi mtaani na wewe unaongea vile unataka wewe. Yaani badala ushughulike na ya kwako. Mtoto wako ndio huyo hata sijui ndio malaya mkubwa kwa hiki kijiji. Ati? Umenisikia? Si ujaribu. Unazuilia nini siajaribu? Siajaribu hata hata son John ni hivi vita. Wewe unaniambia chini. Acha na yagonge, ajaribu. Wewe si chifu anabishana na mathe. Anataka nini asubuhi yote? Na kwani Devi amefanya nini this time tena? Manauliza ngama swali zingine za ufala. Kuna nani kishana na Devi wewe? Nimefanya tu kukuuliza. Hala, chamina na nikajionewe tulia tu hapa na masomo yako adili saidi. Sawa, acha nisome, Monday niko na cut. Cut. Wacha gonge. Kwani huyu TV anafikiria yeye ni nani? Anafikiria yake, mama wacha. Goja mama. Kitu gani? Hii. Atusemezana na mama. Nini sasa? Nakuja kumpatia adabu. Tadili na wewe according. Mama story nimesikia kidogo tumweka chini. Na boss niletee. Unataka mpaka pande wewe? Wacha na yeye. Utapeka mpaka ndani. Huyu mama acha na ndadili na yeye vizuri sana huyu hivi. Toka ndani kijana wako nikimpata, tamweka chini. Nakwambia. Wewe hata sitaki kudeal na wewe. Sina haja na wewe. Ondoka. Watoto wako hata huo ni kitu moja. Hawakusikii. Mimi askari wa chief, wacha nikwambie. Uongee na bibi yako, ulinde boma yako. Kazi yako ni kuzurura hapo kijana wangu. Ndadili na yeye baadaye. Tuelekee zetu. Angalia. Watoto wote angalia wao. Sisi ni kwamba ungejua. Ah? Tuende pande. Wewe kwa mangaa. Hai. Tunataka serikali atimtatukalia hapa. Eti tutaishi venye tunataka. Yaani unakuja kunitolea amri hadi
amri kwa boma yangu. Juu asiyefuta amako funza na ulimwengu. Unakuja kutoa amri kwa boma yangu. Sasa nikwambie. Watu wanakiwa wacha na mama. Njoo naona angalia. Njoo maana kuna mtu anazungumza na yake. Njoo na wewe. Nonsense. Usikia di David mwenyewe mimi sijiongi mali au kwa. Hii kitu yenye chifa anaongelea inaweza kuwa ni ukweli. Eh. Unasema nini wewe? Mami ni ukweli. Na kitu naongea sidangani. Hadi juzi tulikuwa tupigania naye hapa hivi. Rafiki yake mwingine akakuja akamuita na sijui mali alikuwa anaenda. Unajua brother yako vizuri wewe? Mami namjua mzuri. Hii dunia kwani imekuaje? Yaani hata wewe unageukia brother yako? Eh. Yeah, siko ubaya. Lakini ni vile hadi yeye mwenyewe unitreat hivyo. Clinton. Clinton. Clinton, nimekuita mara ngapi? Mara tatu. Hebu pita. Ingia huko ndani wewe endelea na kazi zako. Ni kama enda. Ni kama hata ujui chenye unasema. Sawa tu. Umenipiga tu bure. Nimekwambia uende. Umenipiga bure. Wewe. Nakupiga hata pesa cha bure. Yani kila mtu David, East David, South. Kwani? Kwa hii kijiji mtoto wangu atakaa na amani? Hapa wezi mpada. Sasa, kwani history ya chief ni kukwe? Sipole kwa ule mother ni kukwonga aji. Wajabe iligongo ewe. Adi ngekwe ungekuona bugiaji sayi. Sijaribu kuongea. Adi mother alinikatisha hiyo siku. Lakini mimi nimemwambia msamaha. Nimemwomba msamaha. Next it happen. Just stop so. Juu mimi, hey, by the way, mimi nilichapo juu yako. Juu yako. Si ndio, si unajua tu vile mimi hukupenda. Na nilikataza. Mbona unisikia? Nielewe tu. Mimi hukupenda. No maana sitakangi kukuwa far from me yake. Mimi hukupenda. Hata ingekuwa wewe ungeisikia. Hiyo niko sure. Mimi hukupenda yake ya nani? Wewe niambie tu kitu yote mimi nitafanya yake. Please, lakini I'm sorry. Ini ukweli. Never know. Njadi aliniumiza. Aliniumiza na hadi kunitafuta niambie pole kunitafuta. Sasa hivi unajua kunitafuta. After how long? Unajua ni vile nilikuwa nimetana kasirika hadi unajua hiyo siku. Hata kama. Ah, pole yake. Wewe niambie tu kitu yote and I'll do it. Niambie tu. I'm just sorry. Ile sorry for real. Sorry for real. Sawa basi, anything you mean to tell? Hakuna. Ah, sina kupeleka tu hivyo hoteli. Tukula hadi kuku choma. Unaona aje? Kachipo. Hadi nione hadi umeruka furaha, amerudi ka smile. Hadi nataka kuona hiyo smile tena. Unaona aje? Chips. Uh-huh. Si mbaya. Yo. Nitafanya. Aya. That's on me. Sawa basi. Eh. Lakini umenisamehe. Mimi kukanyaga kwenu tena sasa ikanyaga. Hadi ndo nilikuwa nataka nikwambia tuenda hivyo. Hayuko. Yeye tena ni gongo. Utapigwa serious. Surely clean. Hakuna. Na ile makofi zote zile nilipata uko ndani hapana siendi. Nimekataa. Usini let down aki. Hapana. Usini let down aki. Hapana, nimekataa. Please. Aki tafadhali. Wewe niambie anything. For me, Aki, for me. Do it for me. Yes, yes. Please. Wah, Lucy. Yes, ma'am. Masomo inaendeleaje? Iko poa. Iko poa. Uko shule iko poa? Ya iko poa tu. Niko poa tu, yani ni ile ya uko shule vizuri. Na mimi fenye nangangana, ukule, usome, ukae maisha mazuri. Sasa ukiniambia tu, mtu akiniambia tu nasikia kuna kitu yenye haiendi sawa. Kwa nini unaeka tu? Kuna shida kwa mali? Hakuna mama. Haya basi wewe ngangana. Nilikwambia kwa hii mboma ni wewe tu naangalia. Au mavijana nao. Hey. Mimi hata sioni dalili yao watu kutusaidia kwa hii mboma.
David ndio huyo sijui nini. Saa hii nimegombana na chief, yani nimegombana na yeye, yani hata tukipatana tu kwa njia ni kugombana. Kila mahali ni David. Ai, hadi nimechoka. Clinton na yeye ndio huyo. Sasa si unaona venye wako? Eh. Kimwana tatia bidii mam. Tia bidii. Wow. Nasikia nimechoka. Ni vile tu umefua hizo nguo. Clinton, hata umefanya vizuri kukuja. Hebu kaa chini. Ako wapi brother yako? Hadi ndio nimetoka hapa kumtafuta na sijamuona. Yaani hujaona David mahali? Hapa kuna shida. Na si shida tu kidogo. Wa. Sasa. Kwani mam tena ametoroka? Yaani David kesi zile yako nazo huku, acha nikuambie. Mimi hata nashindwa nitaanzie wapi nimalizie wapi. Sinaona nilikuwa nakuambia kadhani na kudanganya, kanipiga tu bure mchana. Nifo lakini sasa mimi sijui nani anasema ukweli. Juu David mwenyewe anakana. Lakini ma, David akwanja tu. Yeye zikosa kuja. Anajua dia akiwa kwa mashida huku ndo anakujia tu. Atakuja tu huku. Ni sawa lakini wenda uende ukatakatie ng'ombe hiyo chakula iko hapo na uitafutie maji kunywa. Kwa sababu sasa hata David mwenyewe sijui yuko wapi. I hope tu atafika juu mimi hata we nasikia tu kichwa tu inataka tu kupasuka. Deja sikupatia stress. Atakuja tu. Sasa shida hata akikuja chief ndio anamtafuta. Hata simu yangu sijui nilirusha wapi, at least nipige nijue at least yako Kenya gani. Ebu nitafutie simu yangu sijui hata nilirusha wapi. Sawa. Wa? Hata huyo kijana ndio nilikuwa natakwambia. Hata angaisha kijiji kama tuko. Shika vizuri. Kimbeza! Sika! Ai! Wata! Sika bwana! Wata na sika! Ndiyo imam. Wow. David, David. Yani miyata na shindwa. Mamu sote mini nene nikapaya mwambe chakula. Sawa, enda upe. Nione kama nitampata at least. Saa. Sioni tukiendelea kukaa na yeye hapa. Ai. Mam, sijali. Atarudi tu. Acha nende nitafute sapa. Hey. Sawa mam, tumeenda. Ni sawa. Umefanya vizuri kukuja. Tena unataka kuanguka. Umefanya vizuri kukuja. Umetoka wapi? Nimetoka wapi? Si nani ametuma chief kunitafuta? Shida chief ni nini? Sasa mimi kwa shughuli zangu na huku tunapatana na chief anaanza kunikimbiza. Mimi ananikimbizia nini? Mimi nimeacha kama nimewachapa na huku. Eh? Umechapa chief? Ningefanya nini? Ningeacha wanichape wanishike mama. Umewakisha sasa moto mwingine. Tumeisha. Ningefanya nini? Niachilie wanichape. Mimi karibu na mgonga tu hapa. Na wewe tena umemgonga sasa choko. Anatuliza nini? Hivyo ndo wanafaa. Anatuliza nini? Hapana. Kuko hivi. Kwa hiki kijiji naona tutaka na amani. Amani gani? Wanda hiyo ni shida yao huku ni kwetu. Devi nyamaza. Mimi kuna kitu kimoja naovia. Kufikia hapo imefikia. Naona ukishikwa hivi au utatoka kwa mikono yako. Washike nani? Mwezi nishika. Wataishi huko kunitafuta. Hapana si hivyo. Mimi chenye nataka ni utoroke uende mjini saa hii si kesho. Nitoroke nitoke kwa tu juu ya mtu mama. Itabidi mwanangu. Mimi siwezi toka kwa tu juu ya mtu. Hapana, itabidi. Mimi nilika kule shida mali kwingine nikiwa na kwetu. Nitakupea pesa. Ndakuwa nikikutumia zingine. Ai lakini mama muharibu pesa juu ya mtu. Hapana, wewe tu enda tu nataka. Sindo shughulikia kwake achana na sisi. Nataka ukuwe safe. Wewe enda tu saa hii, enda. Enda chukua. Ai mama mimi sitoki kwa tu juu ya mtu. Enda uchukue bag saa hii. Nikupea pesa tu uende. Enda ukuje tujipange. Enda ujipange ukuje. Henda, harakisha. Mia story ya chief. Sana toka kwa tu juu ya mtu. Harakisha tu, mii hata, najua tu watakufuata tu hapa saa hizi. Huo chief. Mimi sasa hii nao imekua gani sasa, hizi ndizo gani tena.
We. Hey. Hey, umefanya vizuri. Fanya hivi. Hizi pesa zitakushikilia. Hey, lakini hii story mama, natoka aje kwetu juu yangu. Itabidi sasa. Hizi pesa nataka zikushikilie kwa hizo masiku zenye utaenda ukae huko. Utafute tu hata kama ni wapi, hata kama ni nani, najua uko na marafiki wako huko. At least ukae kae huko tukijua venye kutaenda. Eh, lakini wa chief utajua venye utadeal na yeye. Mimi siwezi kula shida juu yangu. Enda tu nijuange tu venye nitadeal na yeye kama huko karibu. Sawa mama, tuta